mheshimiwa Emeji Jungaza, balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, mwenyekiti wa Tanzania bwana Fuad, na timu yako hapa Dr. Tuli, weka hazina Sheikh Mohamed, katika mzaku wa Tanzania wa riadhi na vitongoji vyake, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mimi kazi yangu hapa ni ndogo sana. Huu mkutano ni wa mheshimiwa balozi na wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kumkaribisha mwenyekiti, ili mwenyekiti amkaribishe mheshimiwa balozi. Lakini kabla ya kumkaribisha mwenyekiti, ningeomba nitoe maneno mawili matatu. Kwanza, tunashukuruni sana kwa mshikamano wenu wa Tanzania, na huo mshikamano wenu ndio unatupa nguvu sisi watu wa ubalozini kuwatumikia, kwa sababu serikali imekuwa ubalozi pamoja na mambo mengine ya kukuza mahusiano na nchi hii tuliyopo hapa, lakini ni kuwahudumia nyinyi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba mmekuwa mko bega kwa bega na ubalozi katika hatua zote hizo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni jinsi ninavyoitikia wito wa mialiko mbalimbali inayoletwa na ubalozi, ikiwemo huu wa leo. Nimekuja kwa wingi, nimetoka huku mbali, ndio nimetoka Ligasi kama kilomita 300 nao, lakini nimefika tena kwa wakati. Jambo la tatu ni la mnasaba tukio hili la leo. Ni kweli mheshimiwa balozi anaweza kuamua siku yoyote akutane na Watanzania, lakini anachagua siku ambazo zina matukio muhimu kwa nchi yetu. Mnajua kwamba leo ni tarehe 22 mwezi wa kwanza, tunaadhimisha miaka 54 ya mapinduzi. Leo iko mwingi, nataka kumkaribisha mheshimiwa balozi leo siku yake na kuonana na Tanzania. Karibu mheshimiwa. Asante. Wale wote napenda kwanza kushukuru pongezi zilizotolewa na nitambua au nitambua na sabini jinsia, ina sabini jinsia zote, kwa maana kuna masuala yanayojadiliwa ya kuwezesha au kuwapa uwezo wa kina mama sawa sawa na kina baba. Sasa katika masuala mbalimbali, sio tu ya kazi, katika uongozi palipo na usawa, ambao wanazungumzia masuala ya 50-50. Kwa hiyo na michango yenu yote ya mawazo, jinsi gani ya kufanya shughuli za akina mama, ili Watanzania tuonekane na tujulikane kwamba tuko na hapa, na watoa wito kwamba tuwe pamoja. Kwa hiyo kabla ya kufunga, ili nimkaribishe makamu mwenyekiti Dr. Tuli atoe shukrani. Amuliwa na balozi kutoa shukrani kwa niaba ya jumuiya. Kwanza natoa shukrani kwa Watanzania wote kwa kuhudhuria, kama balozi alivyosema, ingawa maandalizi yalikuwa ya muda mfupi, lakini alhamdulillah tumejitokeza kwa wingi. Tunatoa shukrani. Na kwa niaba ya jumuiya, mimi nazungumza kwa niaba ya jumuiya kumshukuru balozi. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa balozi na wafanyikazi wa ubalozi kwa kutuhudumia wakati wote na kutujali, na hasa Wanatanzania wote walioko hapa, labda watakubaliana na mimi ndio kwamba, kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi na tuna hakika kwamba wote tutatoa ushirikiano wetu, kwa sababu ushirikiano huu ni manufaa kwetu sisi wenyewe. Kwa haya machache, tunashukuru sana balozi. Kwa hiyo kuanzia sasa nakaribisha mawazo
ili kufanikisha shule yetu hiyo. Rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nashukuru sana kukutana na wenzangu wa Tanzania hapa, ikiwa mara yangu ya kwanza. Kama unauliza katika haya mashirika ambayo yanaajiri, je, kuna uwezekano kupata ajira za wanawake?